Naam, karibu tena mtazamaji na shukrani kwa kuendelea kusalia ndani ya KTN News ukiendelea kutazama taarifa hizi za jarida kwenye sehemu hii ya pili. Karibu tena. Na kama nilivyokuarifu awali nitakuwa na kuacha na makala maalum ya Shujaa wiki akiwa anamwangazia mfanyabiashara maarufu Alice Kidake na mafanikio yake na safari yake tu kwa jumla. Nitakuwa na kuacha na makala hayo mtazamaji nikikusii uendelee kusalia kwenye KTN News. Nimekuwa kwa hadi ya Mwasiwa akiridhia Maulana. Kesho tena. Mtazamaji hujambo na natumai hali shwari. Siku nyingine tena Mwenyezi Mungu amejalia. Bila shaka hii ni KTN News na hapa ni nyumbani. Asante sana kutenga nafasi kutazama. Ilipo desturi kipindi cha Shujaa wiki hewani sasa. Kipindi cha Shujaa wiki tunazungumza na mashujaa, mabingwa ambao wanatumia nafasi, rasilimali na vilevile fursa walizonazo maishani kuimarisha maisha watu wengine katika jamii. Hii leo nazungumza na Bwana Kidake kutoka Kidake Foundation kaunti ya Vihiga. Atakuwa ananieleza mawili matatu kuhusiana basi na shughuli za wakfu huo. Nilimjua Bwana Kidake kupitia ukurasa wa Facebook kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akiwafadhili wanafunzi katika shule za upili na vile vile vyuo. Amendokezea kwamba sasa hivi wanafadhili zaidi ya wanafunzi 300 kutoka kaunti ya Vihiga na wana malengo ya kwenda kwingineko vile vile nchini. Kwa hivyo tutakuwa tunazungumza naye kuhusiana na hilo pamoja na mengine mengi. Ana mradi unaitwa Ficha Uchi. Kwa hivyo atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana basi na Ficha Uchi. Karibu sana mtazamaji. Mimi ni Dalmas Sakali. Ilivyo desturi, wapo unadhani kwamba wewe ni shujaa tosha ama unamjua mtu ambaye ni shujaa, usisite kuzungumza nasi kupitia mitandao ya jamii, KTN News au binafsi Dalmas Sakali. Barua pepe vile vile ipo dsakali@standardmedia.co.ke. Karibu mtazamaji, tuandamane. Bwana Kidake, labda tuanzie hapo. Tueleze kidogo kwa muhtasari Bwana Kidake ni nani, ukianza na majina yako kamili. Asante sana kwa kunikaribisha katika hii kipindi. Mimi ni mfasi na mimi ni shabiki wa hii kipindi. Kwanza nataka kusema Kidake Alex Malova ni mzaliwa wa Vihiga County, pale ambapo panaitwa Mnoyo. Mimi nimezaliwa pale, nimelelewa pale, nimesoma katika shule ya msingi ya Mnoyo Primary, nikatoka pale nikaenda shule ya upili ya Msire Boys. Nimefanyia my first degree at MKU na sasa hivi napasua my masters at Nairobi University in Marketing. Tuzungumzie background ama umezaliwa katika labda familia inakaa vipi, umekuwa katika boma linakaa vipi, tuchoreta sura kidogo ya kule ulikozaliwa. Mi nimezaliwa katika familia ambayo ilikuwa chini sana, lakini hiyo ikui excuse ya mi kukosa kuwork hard. Mi kwetu mi ni mtoto wa 20 kutoka kwa baba yangu. Babanga alikuwa na wake wawili, wa kwanza alikuwa na watoto 9 na mamanga alikuwa na watoto 11. Mi sasa ni mtoto wa 20. Na mimi nimesomesha na wananchi, nimesomesha na raia, ile mchango kidogo kidogo ya wananchi wa Vihiga ndio sababu naona nawapenda sana. Nimesomeshwa na watu wa Vihiga ndio ambao wameniwezesha kufika pale ambapo niko. Nikafika high school wakanisaidia, lakini kufikia kuanzia university hapo nimejishughulikia mimi mwenyewe. Umenitajia kwamba you the only one ambaye umekwenda shuleni katika familia hiyo ya watoto 20. Yeah, ni si kupenda kwa wazazi wangu, kwa sababu unajua maisha ilikuwa ngumu na babangu alikuwa anafanya kazi, mamangu ndiye alikuwa anafanya biashara, alikuwa anaenda kwa soko anauza some cereals, ndipo sasa alikuwa anaweza kutusomesha. Ndipo definitely kulikuwa na my cousins, my uncles ambao walisaidia, na hivyo ndio jinsi ambayo niliweza kusoma, nilisaidiwa na watu. Mimi peke yangu katika familia ndio nimeweza kwenda shule. Wow. Tuzungumzie Kidake Foundation. Labda kwa ufupi, Kidake Foundation ni wakfu gani ama ni foundation gani, mnahusika na mambo gani kimuktasari? Kwa sababu nilisaidiwa na nilisomesha na watu.
ndiposa nikakuja nikaanzisha, before hata sikuanzisha Kidake Foundation, before tulikuwa kama familia yangu, najua sisi, mimi ni mtu ambaye sijaajiriwa na nina imani kabisa si lazima uajiriwe ndiposa ukaweze kufanya vizuri katika maisha. Kuna nafasi mingi sana ambazo youth wameenda university badala ya kutumia ile akili ambao wamepata university wajiajiri ama wa create employment. Wengi ile kitu ambao wanafanya wanazunguka na ma-CV wakitafuta kazi. So nilikuja nikaona, unajua nimefanya kazi katika inchi mingi. Kwa sababu ile experience niko nayo na kwa sababu nilitoka hapa Kenya nikaenda Dubai bila kubeba pesa yote. Na nilienda huko nikafungua biashara na ikafanya vizuri, nikapeleka familia yangu ikaenda ikaishi huko, watoto wakasomea huko. So nikakuta vile nilikuja Vihiga, nilitaka sana nisaidie watu wetu, sina pesa, sina chochote, but na kujaribu kuwapatia story yangu na mawaidha ndiposa hata hao wakaweze kujua vile ambavyo naweza fanya, kwa sababu for you to succeed in life lazima ukue down to earth. Nilienda Dubai, nilikuwa nabeba vitu kutoka hapa nikitafuta capital nikiuza, nilikuwa like an agent ambaye hakuwa ameajiriwa. Unatoa vitu kwa hii store, unabeba, unatafuta market kwa ile store ingine. Unajua wa Kenya ni wale watu ambao wako very sharp and very intelligent, especially when you talk about business skills. Wa Kenya tumebarikiwa nao, it's just like an art. So ile kitu ambayo naweza kukuambia ni kuwa nilikuja nikasema nataka kusaidia watu wetu. So ile kitu ambayo nilianza kwanza, tulianza na kusaidia watu wetu kwenda kufanya kazi Dubai. So through tukaanza vile tulikuwa tunasikia position za nafasi kwa makampuni watu wakiuliza, nilirudi nyumbani nikaanza kusaidia watu kadhaa nikawapeleka Dubai. Although hawakuwa wengi, nilipeleka watu karibu 80 60 hapo. Nikapeleka kafanya kazi huko paka Saibad wako huko. After that vile nilirudi nikafika place nikasema I have so many friends. Niposa nikafika pahali nikasema nao ile kitu ambayo nataka kufanya, tuacha tu register as a family, tu register foundation. Niposa mimi na mke wangu nilipata mtoto wangu wa kwanza nikikuwa na miaka 21. Nilikimbili immediately after form 4, nilijiingiza kwa hizo tabia mbaya. So niposa nikapata kamsichana kutoka huko Kirinyaga, tukapendana na bado tuko nako na sasa hivi tuko na watoto watatu. Tukafungua foundation ambayo inaitwa Kidake Foundation. Tukaanza kusaidia watu wetu. Na vile tulianza Kidake Foundation, tulianzia katika sehemu ya Vihiga. So vile tulianzisha na kusaidia wale watoto ambao hawakuwa najiweza kwenda shule. So Kidake Foundation, kwanza nilianza na kuchukua watoto wa familia, kwa sababu mandugu zangu ni wengi, watoto wa watoto wao wamezaa wako pale. So nikaona njia peke yake ya kusaidia watu wa familia si kuwapatia pesa, si kuwasaidia nini, ni kuinvest katika masomo, kwa sababu wakienda shule hiyo ndio njia moja ambayo inaweza toa umasikini katika familia yetu. Kwa sababu niliangalia nikaona, unajua wewe peke yako ukikua ndio una pesa katika familia, you are as good as poor, all of you, junyinyi wote ni mamaskini, cause hakuna mtu mrani anaweza saidia mwingine. So nilianzia kwa familia, alafu nika extend hiyo mkono nikakuja kwa some relatives na nikakuja nikaingilia watu wetu wa kijiji. So as we are speaking now, kwa primary na secondary school tuko na toto ya watoto under Kidake Foundation, tuko na watoto zaidi ya 300. Aha. Ilianza lini? Ama wakfu ulianza lini? Foundation ilianza miaka 5 zilizopita, miaka karibu 5-6. Hapo ndio wakati tu register foundation na ukiangalia saa hii tumefungua ofisi zetu ziko katika sehemu ya Vihiga, lakini jinsi ambavyo tunaweza kufanya, kwa sababu hata mke wangu alilelewa katika mazingira ambayo ilikuwa na shida sana. So ile kitu ambayo tumeamua, hiyo foundation haitakuwa Vihiga peke yake. Tunataka hiyo foundation ikuwe spread, iende mpaka huko Kirinyaga, huko Kiburu, iende sehemu zote, iende nchi yote, kwa sababu hii kitu tunafanya kwa sababu ya zile story ambazo tumeweza kupitia. Tunataka tusaidie watu wengine. Tunataka tuipanue, tunataka tusaidie watu, kwa sababu haujui kesho. Labda watu unasaidia nao watakusaidia ama watasaidia mtoto wako kesho. How is it growing up katika familia ya watoto 20? I mean a polygamous home. Tupatie picha kidogo ya jinsi ulivyo kuwa, mazingira yalikuwaje, hali ilikuwaje? Kulingana na mimi hiyo wakati ilikuwa fun. Kuzi nakumbuka wakati ambapo nilizaliwa tulikuwa tunaishi kwa nyumba ya nyasi, na ilikuwa kuna pahali ambapo palikuwa pananyesha, pengine pakuwa pananyesha. Sometimes mvua ikikuja mnaambiwa msonge. Mimi niliona kitu inaitwa mattress nikikuwa class 6, class 7 vile ndugu yanga alinunua. Na nakumbuka ilikuwa shida sana kwangu, kwa sababu nilienda nikaambia mamangu, nimeona ndugu yangu amekuja na
amekuja na mkate kubwa na amelalia hiyo mkate kwa sababu hiyo mattress niliona nikadhania ni mkate vililifungulia. Sikuwa nimeona mattress. Tulikuwa tunalala katika gunia ambazo umechukua zile vitu za mandizi zimepiga piga zimewekwa hapo ndani. So niliona mattress ikikuwa kitu kama classics. Na sisi kwetu nyumbani tulikuwa na zile familia, hata ukiona gari ikikuja, tulikuwa na zile familia ambazo tulikuwa tunajua familia fulani na familia fulani. Ukiona gari, unajua tu hiyo gari inaenda kwa kina mtu fulani. Ukiona kitu mzuri unajua ni ya mtu fulani. So sisi tulikuwa katika zile family, familia yetu ilikuwa kwa zile zenye hakuna kitu mzuri inaweza toka katika hii family. Na nakumbuka nikikuwa class 1 2 3 hapo nilikuwa na perform vizuri sana katika shule mpaka nakumbuka mzee fulani akakuja akauliza mamangu kushua huyu mtoto ni wa hii boma kwa sababu hii boma watoto wote tunajua ni wajinga how comes huyu unajua shule yetu ya primary kulikuwa na very good motivation ilikuwa ukikuwa number 1 unapewa mafuta ya 2 kg ile ya kimbo ya kupika ukikuwa number 2 unapewa 1 kg number 3 anapewa omo. So mamanga alikuwa ametegemea sana. Alikuwa anajua tu nitakuwa number 1 nikuje. So sometimes nikikuja nikikuwa number 2 tu kukuwa tunasikizana. So yeye hakuwa naangalia ile nafasi ambayo iko. Yeye alikuwa anaangalia mafuta. So sometimes nakumbuka nilikuwa number 8 na nikakuja nyumbani bila kitu. Alinichapa kwa sababu sijaleta kitu. Si ati kwa sababu sijakuwa number 1. Kwa sababu sijaleta kitu katika hiyo boma. So tulienda hivyo kifika class 8 nikakuja nikachaguliwa nikakuwa head boy wa shule. Uzuri hiyo shule ilikuwa na mang'ombe so ikakuwa sometimes nikikamua hizo ng'ombe za shule na kuja na maziwa nyumbani ikatusaidia lakini kulingana na hiyo wakati mimi nilikuwa naona maisha ikikuwa sawa juu nilikuwa natoka shule na kuja nakuta mama amekoroga uji tunakunywa uji kama lunch nilikuwa naona ikikuwa normal si kuona kitu moja kitu yote tunakuja kama ni jioni tunaleta ugali watu wengi ikifika Christmas ndio tunakula kuku tunakula mkate tunakula chapati Christmas so to me mimi nilikuwa naona maisha yake kwa tunao. Tuzungumzie professionally wewe kitaaluma wewe ni nani kitaaluma? Mimi ni marketer by professional niko na company ya marketing and I'm also in properties na mambo ya finance nimefanya mambo ya finance tena so that is my profession. So kazi mingi kiangalia hata bibi yangu tena sisi yeye ameingilia mambo ya finance tuko na company ya ambayo inaitwa Stara ambayo tunapeana lots na mimi ndio mwenye scratch homes ambayo inafanya kazi ya ku manage properties na tumekuwa na some showrooms huko Thika Road kuna Kidake Intercontinental ambayo ilikuwa registered Dubai ambayo inafanya marketing unajua mimi nikikwambia jinsi ambavyo nilianza marketing na jinsi ambavyo unajua vile nilikuja Nairobi nilikuwa naishi Githurai 44 nilikuja kuishi kwa ndugu yangu. Na kwa sababu vile nilikuwa so much affected nikikuwa high school, nilikuwa nimezaliwa na kulelewa Ushago. Lakini vile nilienda high school, sikutaka watu wajue mimi ni mshamba. So wale marafiki zangu wote walikuwa marafiki ambao walikuwa wametoka Nairobi. So kitu ambao nilifanya, nilikuwa nacheza football nikikuwa primary school. But vile nilifika high school kwa sababu sikutaka watu wajue mimi ni mshamba, nilienda nikajifundisha kucheza basketball kwa sababu ya height. Niposa niweze kuonekana mimi ni mtu wa Nairobi. Na ni kwa sababu ndugu yangu alikuwa anaishi Githurai, nikawacha tukifunga shule sikuwa naenda nyumbani. Nilikuwa nakuja Nairobi. Lakini sasa nilikuwa kidogo kichwa ngumu. Immediately after form 4, ndugu yangu akanikataa, akanifukuza. Vile alinifukuza niposa nikatoka nikaenda nikaishi kwa rafiki yangu. Kuishi kwa rafiki yangu tukaanza kwenda Kikomba kanionyesha jinsi ya kuchukua viatu Kikomba asubuhi, tunakuja tunazungusha tunauza. Na saa hiyo it just the following year after kumaliza form 4. Niposa nilianza kuzungusha. Nakumbuka 2000 nilifanya form 4 1998. 2000 nikakutana na msichana ambaye alikuwa anazungusha socks. Na yeye alikuwa amemaliza shule 1999. Alikuwa anazungusha socks. Tukapatana naye akakuja kuniuzia socks akaniambia situuze hapa pamoja. So kuongea na yeye naye alikuwa na mashida amefukuzwa na sister yake after kumaliza class 8. Na mimi nimefukuzwa na ndugu yangu naishi pale. So tukakuja tukakuwa watu wa mashida mbili tukakaa ikakuwa mimi penye nilikuwa nimeenda nikanunua mattress ya 6x6 lakini ilikuwa nalala chini. Na yeye akaniambia amepimisha kitanda tena ya 6x6 lakini anatafuta nyumba. So vile alikuja akapata nyumba mimi kwa sababu nilikuwa na roho mzuri nikamwambia ile mattress yangu nikamwambia mimi nakupa hii mattress kama zawadi. So vile nilimpatia mattress kupeleka mattress ndio siku rudi nilihamia kwake. So mpaka sasa hivi vile tunaongea yeye ni bibi yangu sasa. Hiyo mattress vile nilipeleka nilihamia huko. Sasa hapo ndio hiyo story ikakuja hivyo sasa huyo ndio bibi yangu. Tukakuja tukapata mtoto wetu wa kwanza saa hii tuko na watoto watatu. Ah. Wajua mtazamaji Bwana Alex Kidake anafahamika mno kutokana na
mambo mengi mengine. Miongoni mwa mambo hayo ni alivyofanya ile mass wedding, kwamba familia kadhaa zikaja pamoja kufanya harusi ya pamoja. Lakini kando na hiyo mass wedding, labda tuzungumzie sponsorship ya watoto. Mwenyewe umenitajia awali kwamba ni zaidi ya watoto 300. Tuzungumzie mradi huu, labda unahusu mambo gani na ni kriteria gani ambayo mnaitumia? Unajua, acha nikwambie, njia moja wapo ya kumaliza maskini katika hii nchi yetu ni kupitia watoto kupelekwa shule. Na jinsi ambavyo naifanya, kwa sababu unajua mimi ni Mkristo na nimeokoka. Na kawaida tumefundisha katika kanisa, tunapatia 10% katika kanisa. So sisi tulikaa na mke wangu tukasema, apart from giving 10% katika kanisa, tunaweza sacrifice another 20 to 30% ya ile faida ambayo tunapata, we give back to the community. So ile wale watoto ambao tunasomesha, sana sana inadepend vile biashara yetu inakuwa. Biashara ikikuwa mzuri, tunaweza saidia watu wengi. So sisi tunasaidia watoto depending, kwa sababu we are working na percentage ambayo inatoka katika biashara yetu. Ndiposa tunachukua watoto wa hiyo. Na tena ile vile tunafanya, sana sana tunachukua, kama tuseme shule zimefunguliwa, hatuendi tu tunachukua mtoto. Kwa sababu kiambia watu unachukua watoto, juu wengi wanakuanga wamejaa katika foundation yetu. Ile kitu ambayo tunawacha wale wazazi ambao wako na pesa wapeleke watoto shule. Wakishapeleka watoto shule, tunaenda tunaangalia wale watoto ambao tunaona walifaulu lakini hawana school fees, wako nyumbani au washa give up. So tunaenda tunachukua katika dini, tunaongea na masubchifu, tunachukua wale ambao waliperform vizuri lakini shule zishafunguliwa hawakuenda. So tukiwachukua, hatuwapeleki zile shule ambazo wameitwa, kwa sababu zile shule ambazo wameitwa school fees iko very high. Wengine unakuta ni 50,000, 20 something thousand. So kitu ambao tunafanya, tunachukua watoto, tunaambia mzazi, wewe tafuta uniform, sisi tutakutafutia school fees. So tunawapeleka katika day school. So day school is not expensive. Unakuta day school ni kama 10,000 ama 11,000 mwaka mzima. So kupitia hiyo kitu, tumeanza kupata marafiki ambao wamekuja wamesema, we want to be part of the foundation. Because Kidake Foundation is not about us. It's not about me, it's about us. So kuna watu wanakuja, mtu anakuambia, kupitia kwa hiyo kriteria yako inachugua watoto, naweza kuja nipatie watoto, nipatie familia yake mtoto mzuri nimsomeshe. So kwa hiyo watoto 300, watoto 50, hiyo pesa yao itoki katika mfuko yangu. Ni watu wamewachukua wanasomesha. Hata sasa hii niko na some other guys, hata kuna watu intelligence ambao wameajiriwa na intelligence, hata wataki majina zao zijulikane. Wamechukua watoto hapo through Kidake Foundation. Watu wanadhania ni mimi nasomesha, lakini pesa si zangu. Pesa ni za marafiki zangu, wamekuja wamesema pana, sisi wacha tusaidie watu. Kwa sababu unajua kila mtu anataka baraka, na the only way unaweza pata baraka za Mungu ni through kusaidia watu. So hivyo ndivyo ambao tunasaidia watu. Unaona, tuko na mradi mwingine ambao tulianzisha inaitwa Feature Uchi na Kidake Foundation. Tuko na groups zinatembea katika primary school. Tumerealize katika primary school huko Vihiga, unakuta at least watoto 20 hawana uniform. Imagine mtoto mmoja kumvalisha kutoka juu paka chini, short na shati ama blouse na nguo, it will only cost you 500 shilling. Unakuta short ni kama 250, ingine ni 250. Unakuta hawa watoto hawana uniform. So you get auto spend katika kila primary school only 10,000. Wale watoto ambao wana uniform umeweza kuwavalisha. So tumeanzisha mradi ambao inaitwa Feature Uchi na Kidake. Ni inafanya vizuri. So far as we are speaking, more than almost 400 school tumeweza kuvisit, tumeweza kuwapatia uniform. Na hiyo kitu inaendelea vizuri. Sahi hata ndio sasa shule zikifunguliwa, tunataka tufanye, kwa sababu uzuri ya vitu ambazo tunafanya zinaingiliwa na marafiki. Alafu nakuta sio sisi pekee. Tumekuwa tukifanya, nimefanya tena medical camp huko. Tumeanza kujua areas kadhaa, unakuta area fulani kuna, unajua huko kwetu kuna areas ziko paka na shida za jiggers. Tumekuwa tukisaidia watu wetu, kama huko kwetu shida kubwa sana ni pressure. Watu wetu blood pressure iko juu sana, sana sana hawa watu wazee. So unakuta zile shida ambazo tumeanza kuona katika nini yetu, tuko na tournaments ambao tunafanya, tumekuwa tukisaidia vijana, kwa sababu ukiangalia katika timu ya Rambe Stars, wachezaji wengi sana hapa wametoka Western. Waimbaji wale wazuri wametoka Western. So tumekuwa tukisponsor na tukipromote even talent. Tumekuwa tukishughulikia mambo ya talent. Alafu umeongea kuhusu kitu ambayo inaitwa ile mass wedding ambayo nilifanya. Mass wedding ni jambo ambalo nilipata kwa kupitia, kwa sababu ukiangalia katika jinsi ambavyo nimeweza kukua kibiashara na kimaisha, nimeweza kuendelea kwa sababu ya support kubwa ambayo nimeweza kupata kutoka kwa bibi yangu. Bibi yangu amenisupport sana.
na nikaenda nyumbani tumekuwa nikishiriki katika makanisa kadhaa, unakuta 80% ni wanawake, wanaume wako kwa kanisa. Unakuta there are so many single mothers ambao na struggle, wanaishi kwa rentals na nyushago huko nyumbani. Nikaangalia na nikaangalia katika familia yetu, I come from a polygamous family ambapo mtu kama mimi siwezi kaongeleshana na ule ndugu yangu ambaye amezaliwa na ule mama mwingine. Nikakuja nikarealize when nilikuwa nafanya my own personal research, nikakuta the biggest problem ambao tuko nayo katika Vihiga ama hii Kenya ni marriage, the foundation ambao tuna build. Nikasema watu wengi unakuta mwanaume anazunguka kila pahali, ile kitu ya muhimu ambayo tunaweza fanya, let's invest in marriage. Nikaangalia nikakuta watu wengi hataki kujikomit, wanaume wengi hataki kujikomit katika marriage. Nikakuta ile shida ambayo inafanya watu wasifanye harusi ama wajikomit ni watu wamechukua harusi kukua something very expensive. Unajua ukienda katika hizo nchi zingine unakuta mko watu wawili watatu mnaita pasta na muunganisha mambo inaisha, lakini kwetu inakuwa hiyo ndio wakati watu wanataka kukula, inakuwa very expensive. So nikaenda kwa makanisa kadhaa nikawaambia I want to do mass wedding, na nikaambia watu nita provide everything, chakula, honeymoon, kila kitu nitawapatia. And I can tell you hiyo mass wedding ilikuwa very successful. Wale watu wali attend, there were more than 15,000 people who attended. Wale walifanya tuliwapatia magari, we made it to be memorable, ilikuwa aired everywhere. So ile kitu kubwa yenye nilifanya nikafanya hivyo, na kwanza this year already we have more than 50 couples wenye wako interested kufanya. Mambo mengi ambayo umeyataja yanahusu vijana hivi na watoto bila shaka. Hivi mbona una fahari kubwa, una passion ile na masuala ya vijana na watoto katika jamii? You know more than unajua ukiangalia katika nchi yetu ya Kenya population kubwa iko below 35 years. Tukiweza kusaidia hiyo age tutaweza kusaidia nchi yetu. Na sana sana unajua ile kitu moja mimi ambayo nataka kusema. Unajua mimi nimesafiri katika nchi mingi. Na mimi sana sana nikisafiri nikienda pahali popote mimi natakanga ku learn the history about the country. Cause ukienda China unakuta mtoto ako, hata UK mtoto ako 20 years na amenunua nyumba. Na Kenya mtu wa 20 years huyo ni mtu ambaye anategemea mamake kila kitu. Ukienda katika Dubai unakuta very young, na ukiangalia sana unakuta watu si kupewa na wazazi. I want to give you an example. Angalia our education system in this country. Unamaliza high school, unaenda university, unafanya almost 40 units. Ndio hiyo kama mimi nilifanya BCom. Unafanya statistics, unafanya lazima ufanye law, lazima unafanya so many things. Marketing is like haujui kitu, haujui wewe utakuwa nini katika maisha. Ukienda kufanya masters ndio wanakureducea, ndio unaanza kukua specialized kwa kitu fulani. Ukienda sasa ukienda kufanya PhD yako, sasa hapo umejua wewe ni nini. But ukienda katika hizi inchi zingine, by the time mtoto ako miaka 10 anajua ni nini atakuwa katika maisha. So we waste a lot of time kusoma vitu ambazo hazitusaidii katika maisha yetu. So ndiposa unaona Africa, can you imagine with the kind of population below 35 years, vile ni watu wengi, kama huyu mtu akifika miaka 20, miaka 10, anajua anataka kukua nini katika maisha. Unajua mtu ataanza kutengeneza pesa zake akikuwa mdogo. Can you imagine that generation tukifika pale watu wanajimudu kimaisha? The moment hiyo ni kama base, that is why we have the majority. Tukifanya hivyo jamii mzima tumeweza kuisaidia. Ndio. Maazimio, hivi mna maazimio gani kama Kidake Foundation? Kitu ambacho tunataka tufanye kama sana sana after 2-3 years our vision ni kuwa to make sure that Kidake Foundation iko kila pahali katika hii nchi yetu ya Kenya. Sitaki kuangalia tu Vihiga kwa sababu we are trying to look for partners ambao tutapartner na ndio sababu hata most of the time na shida nikitoka nje inchi natafuta partners. Nataka ku make sure nimeingia kila pahali, nimetafuta marafiki, ni make sure that hii foundation imekuwa kubwa. Alafu tena hii foundation nataka kuitoa isikuwe ni kama ya Kidake family. Nataka najaribu kuingiza some other directors, ikuwe ya community, isikuwe yangu, ikuwe yetu. Asante. Mtazamaji, Alex Kidake huyo ambaye ni mkazi wa kaunti ya Vihiga na zaidi ni mhisani ambaye amejitolea kufanya miradi mbalimbali kuboresha jamii. Ametaja baadhi ya miradi ile, mradi ule wa ufadhili wa wanafunzi shuleni, anasema kwamba anajivunia mno elimu na anasema ndio hazina kuu ambayo anaweza kawakabidhi watu wa Vihiga. Vile vile ametaja mradi ule wa ficha uchi kwamba wanatoa sare kwa baadhi ya wanafunzi katika baadhi ya shule, miongoni mwa miradi kadha wa kadha ambayo ameweza kuitaja. Katika kipindi kingine tutakuwa naye bwana Kidaki sasa katika mojawapo wa miradi hii ili atuoneshe mawili matatu jinsi anavyofanya mambo haya.
la ziada sina. Asante bwana Kidake kutenga nafasi kwa nasi. Thank you. Nashukuru sana. Shukrani mtazamaji. Mimi naitwa Dalmas Sakali. Upande ule wa pili amekuepo bingwa anaitwa OT. OT anompiga picha. Asante sana. Meza nzima ya uelekezi kikosi kikubwa, meza nzima ya production kikosi kikubwa, na meza nzima ya ufanikishaji kipindi hiki tuwakutakia wakati mwema. Ilivyo desturi mtazamaji, God is ahead, never say die. Kwa heri.